kama mji duro. Watu wamekuwa mwili. Na kwa bahati nasikia, nimepata sikia. Alama ya moshi. Au bwana wao si. Kisha kuna. Kaisa kisha kuna. Sameheni. Nisamehani. Watu wamekuwa mwili. Mwanza karibu nji. Ukaingia moshi. Ukaingia moshi. Ah, hakuna neno. Hata kama mtu. Kila mwanadamu anaweza kukosa. Kila mwanadamu ni kukosa. Kwa kuwa umekubali wewe mwenyewe. Na kusikia. Ushindo kaweka kwa nyamaza. Ushindo kaweka kama kwa nyamaza. Ukisha kuleta maji ya mikono. Ukaweka maji ya mikono. Na umetoa kosea. Basi haya uzambi mimi. Uzambi mimi. Omba samahani. Na nisamehe. Waambie. Waambie. Samahani huko mkono umepitikiwa. Nisamehe na kwanza kidogo. Sio kwa mtashikia chumbi imepita kidogo. Sio kwa mtashikia hata mimi vichache. Mkono umepitikiwa kidogo. Mkono wako umepitikiwa vichache. Ah, kuna neno. Ah, kafe. Na unakubali. Unaona hivi sasa. Bana wewe unahesabiwa. Mtoto mwenye heshima. Kwa maana mwenye heshima. Anasema alifundishwa. Alifundishwa. Ndio maana baba alifundishwa. Mimi nikashikiliza. Mimi nisikilize. Sasa sema nini ya kanisa? Nika akasema ndio kwa kanisa. Hata. Watu wenyeji. Watu wenyeji. Kwa kawaida. Kawaida. Lakini gani wanaomwambia? Ila kama kanisa. Kama mtu anaenda kushika hali. Kwa sababu mara kadha hapo. Hawezi kuwa mtu akusukuma sukuma na kutukana kutukana. Kadri maana kwa mtu akusukuma sukuma na kutukana. Anahesabiwa. Anapaliwa. Heshima. Ni mtoa heshima. Ni mtu alifundisha kufundisha. Ni mtu alifundisha kufundishika. Bwana sana. Amen. Ndio sasa. Ndio hivi. Kwa kuwa Mungu aliumba mtu. Kwa kale Mungu aliumba mtu. Mfano wake. Kwa hivyo hapa pake. Kusanyika hivi. Huko sikaanza hivi. Lengo ni maonyo. Leo walikukanywa. Sasa vile umekuja harusini. Ukaa kwa harusi. Usije ukaona. Usije ukaona. Ni harusi na uso wewe msichana huyu. Hii harusi na wewe msichana. Harusi. Harusi. Neno linahusu mke na mume. Ni hapo ni husishao mume na mke. Kuna mambo ya kitambo. Kuna mambo ya kitambo. Lakini umeharibu ile ndoa yako. Ndio zae mama ndio hiyo. Na amani kule nyumbani. Kuna neno mzima. Unaweza kupata neno hapo. Kuna neno pata hapo. Unaweza kusababisha. Bwana, kwa nini huna amani? Kuna kuna hapa kuna deni. Ukarudiu. Ukajarusha. Bwana sana. Amen. Ukaifanya upya. Ukajarusha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba tusome Biblia. Kisha na kwa kusoma chuo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mlango wa pili. Mlango wa pili. Soma 18. Soma 18. Mpaka 22. Tangu la 2. Bwana Mungu akasema. Bwana Mungu akiamba. Si vyema huyu mtu awe peke yake. Si totoo huyu mtu akale hake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na umeendelea kumfanyia kufanana naye yeye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi. Bwana Mungu akitengeneza kumbona pesa msanga. Kila mnyama wa msituni. Kila mnyama wa sakani. Na kila ndege wa angani. Na kila mnyama kadurukako. Akiwa na damu ili aone ndai haze. Kila kiumbe hai, kila chumbe kilicho moyo. Jina alilofuita Adamu. Zinaalichi Adamu. Ikawa ndio jina lake. Zinalanga zinare. Adamu akawa majina yao. Adamu akagema zina zao. Kila mnyama wa kufugwa. Kila mnyama wa kufugwa. Na ndege wa angani. Na kanyama wa burukako. Na kila mnyama wa mwituni. Na kila kanyama wa satani. Lakini hakuonekana ila kuonekanire wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Wa kumaliza Adamu wale hana na naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Bwana Mungu akurehera Adamu usingizi mzito. Naye akalala. Na yeye akilala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja. Msilikizo wake mmoja ndio ubavu wenu mwenga. Akafunika nyama mahali pake. Akihasiri na nyama katuhe. Kwa katika Adamu Bwana Mungu na ulu bafaru mbo sakaisa Adamu ye Bwana Mungu akafanya mwanamke akimpenda muche akamleta kwa Adamu akimleta kwa Adamu. Bwana sana. Amen. Unaona sasa? Unaona hino hapo kuna neno la ajabu sana. Hana ambe ya kwanga nasa jo Mungu alisema Mungu amba huyu mtu si vema. Yule mtu si mtoto. Awe peke yake. Akale hakeye. Nitamfanyia msaidizi. Na mwendera mavisi. Wa kufanana naye. Wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza. Bwana Mungu akumendera. Kwa katika ardhi. Mungu kweza ardhi. Kila mnyama wa kufugwa. Kila mnyama wa kufugwa. Na ndege wa angani. Na ndege wa kuzuru. Bwana sana. Amen. Na kila kiumbe kilicho hai. Na kila kiumbe kilicho moyo. Akamletea Adamu. Akimletea Adamu. Aone atawahitaji.
kihazi. Na kila jina aliyopitia Adam. Na kila aliyopitia. Akawa lile jina lake hata leo. Kikanalo jina lake hata leo. Lakini Mungu. Ela Mungu. Akashangaa. Akinga lala. Akaona. Akiona. Hakuna mtu aliyefanana na Adam. Hana mtu aliyefanana na Adam. Kwa kumsaidia. Kwa kumwadhisa. Ndipo akampa Adam. Ndio akumbera Adam. Usikishe msicho. Usikishe msicho. Akalala. Akilala. Akatoa mbavu yake moja. Akifanya lile kulimenga. Akamfanya mwanamke. Akamleramuche. Alafu gonya. Akamleta kwa Adam. Sasa unaona sasa? Ukaona unaona? Mimi cha kushangaza sasa. Utakwama lazima. Wewe unaweza kwenda kuoa mke. Unaona baba na hana mke. Muoa mke. Ukamwambia mke, "Uje ni babu yako." Nuru ni babu lo. Bwana sana. Amen. Na hakuna Biblia inasema. Hana chochote ambacho. Utaenda kuchukia mwili wake mwenyewe. Mtu asikiwaye mwili wake. Asukirwae. Mwenye wako mwenyewe. Mwenye wako mwenyewe. Hakuna. Hakuna. Ila kupenda. Ila ni kuhenza. Aleluya. Aleluya. Washa kusikia wewe. Washa kusikia wewe. Unanuka harufu mbaya. Unasikia kwa kuruni. Alafu uchukue kisu. Bwana kukuharikishe. Uje upande ile kwa baraka. Usinzero pahao. Unetupa. Unetupe. Sota mafi ya kidoma. Si unasarona na kironda. Unatafuta mafi. Unamata mafi. Unatumia sende mene kwa mbaya. Unamboseja mafi mbili. Hadi nimekuwa nukafu mbizo. Mana ni mwili wako. Mana ni mwili wako. Unaupenda. Unaupenda. Aleluya. Aleluya. Sasa. Mikara. Unaweza kufukuza mkeo. Kwa hali wakumiga mcheo. Unaka wakana ujewu ujewu. Unaka wakana ujewu ujewu. Unaweza kukunde kwa baba ya. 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 Nesawa. Nikarapara. Yeye mkeo walitoka kwa nani. Yeye mcheo wakana kwa hali. Hakutoka kwa baba yako. Kuzao duniani. Aleluya. Aleluya. Hii ni mambo yako mwenyewe. Mungu ni baba wewe. Na Mungu alipomuumba yule mwanamke. Na Mungu alipomuumba yule mwanamke. Kamwekea mtu mwingine. Hiyo baba alichukua kwa Adam. Au baba, wala baba aliumba. Akiumba akamletesha Adam mwenyewe. Na kumwacha Adam mwenyewe. Wewe unampeleka kwa baba yako. Wewe unampeleka kwa baba yake. Kuna nafasi yako. Kuna mali yako huko. Bwana sana. Amen. Nafasi ya baba yake. Mali ya baba yake. Mama yako. Ni mama, mama yake. Ni mama yake. Ni mama yake. Siye. Siye. Bwana sana. Amen. Yeye hana nafasi kwa baba yake. Yeye kana mali kwa baba yake. Na hana sehemu kwa baba yake. Na hana sehemu kwa baba yake. Mtu aliyefanya. Yeye ni mdada yake. Azaliwe kule kama. Ajawe kwa. Na akiwa kwa mtoto wako. Haleluya. Haleluya. Lakini ile mafi yake. Ile mafi yake. Mwili wake ule. Mwili ule. Ni sehemu ya mwili. Ni sehemu ya mwili. Kwa yule anayemwendea. Bali yeye hamtuwaye. Bwana sana. Amen. Akamumba Hawa. Akamumba Hawa. Akamletea Adam. Na tumlea Adam. Hiyo ngozi Bwana alitoa kwa Adam. Huyu basi baba na mbasa baba. Akaumba mke. Akiumba mke. Akamletea mwenyewe. Na kumjiza mwenyewe. Wewe unakurudisha kwa mama yako. Wewe unamwambia huyu je baba yako. Unamwambia baba yako. Unaba huyo baba yako. Unasema uko kwa baba. Unasema uko kwa baba yako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni mafia yako wewe. Yule ni babu wewe. Bwana sana. Amen. Hii ni mafia yako wewe mwenyewe. Yule ni babu wewe mwenyewe. Baba. Babu yake. Babu wewe. Aliumba yule mama yake. Unamwambia mama yake. Yeye mwenye nafasi huko. Yeye mwenye manyakusho. Sio mchele. Bwana sana. Amen. Wewe unapoona. Basi wewe unafanya nao. Pendane. Mwenzani. Wao watu kuvumiliana. Mkaya chako kuvumiliana. Bwana sana. Amen. Wao watu kuvumiliana. Mkaya chako kuvumiliana. Kila mtu. Kila mtu. Awe tayari akatayari amekosea mwanzo wake akosa mwanzo yule awe tayari kuomba msamaha akatayari kuomba msamaha yule mume yule mume akosea mkeo akosa mcheo awe tayari kuomba msamaha akatayari kuomba msamaha mke yule mcheo akosea mumewe akosa mume awe tayari kuomba msamaha akatayari kuomba msamaha kwa ile kosa kwa ile kosa maana jawabu la upole maana baada ya upole jawabu la upole jawabu la upole kutuliza ghadhabu ile kubwa nikumuliza hiyo ghadhabu ndogo kwa neno kwa neno na kutuliza sina kuhamisha moto sina kuhamisha moto hata ikiwa wewe umechafuka ikaanza chafuka wewe una neno wewe kana nango na kumtuliza na kumtuliza atoke katika kule kuchafuka kwake angalia sababu kuchafuka kwake wewe umechafuka aliyenye mchafuka wewe una neno la kumtuliza wewe mchana wako mkubwa na nani ambaye kumtuliza toka katika kule kuchafuka kwake na kumtuliza kaanza kwa kusubiri kwa kwake mpendane mwanzane kila mtu ameweza kumwendake bora kila mmoja atakana mwanzo kwa ribaha bwana sana amen kila mtu ameweza kumwendake bora kila mmoja atakana mwanzo kwa ribaha maana anafanya mtu kukoseka maana anadai mtu kukoseka ni shetani ni shetani ndani anafanya mtu ni anadai mtu akawa mbaya akalamoi shikila kitu shikila kitu hapa shetani shetani ndani anafanya mtu ni anadai mtu akawa mbaya akalamoi lakini wote Mungu aliwaomba ila simu Mungu aliwaomba akawaangalia na kiadada akasema tazama akiamba leo kile alichokifanya kile
sana. Amen. Haya angalia sasa. Leo la hino. Kitu cha kushangaza. Tutakwenda sasa. Hawa wanadamu wote. Anadamu wote. Wanyama wote. Wanyama wote. Wadudu wote. Wadudu wote. Waliokuwa kutokana na mafuvu ya ardhi. Maumba pesa kama mbiga hizi. Lakini mwanamke elamuche. Peke yake ni. Akielekeza ulimwengu. Alitolewa mwili wa mtu. Roho za pesa mwili wa mtu. Bwana sana. Amen. Alitolewa kwa mwili wa mtu. Roho za pesa mwili wa mtu. Yeye ndiye aliumba kwa namna ya pekee. Yeye ndiye aliumba kwa namna ya pekee. Akachukuliwa kwa mwili wa mwanamke. Akihalo pesa mwili wa mume. Na akafanywa mwanamke. Na pia mwanamke. Haleluya. Haleluya. Akapewa jina Hawa. Akijawa jina Hawa. Kwa sababu yeye boka la Ige. Yeye mama yao wote. Na yeye mama yao osi. Walio hapa duniani. Walio kwa Israeli. Yeye akapewa jina Adam. Yeye ndiye akijawa jina Hawa. Baba ya wote. Maana yeye ndiye baba ya osi. Hapa duniani. Ah, bosi ni wale wa Mungu. Sisi sote, sisi wasi. Nitoka kwa watu hawa. Kama na pesa hawa. Adamu na Hawa. Kaongezeka mtu watatu. Kaza ongezeka tano. Mungu akawaagiza. Na yule mkiwa hapa. Kaongezeka. Era bashara ongezeke. Wewe ndio nchi na kuitisha. Wewe za sisi na kuongoza. Awe ni yule. Angalia dunia nzima. Ndio ndio Mungu wasi. Wale waliokufa na mangapi? Wale waliofanya ngapi? Na wale waliokuwa na wale hai wangapi? Na wale wachelewa kwa nini? Na na maha aili. Bwana sana. Amen. Walianza wawili. Maha aili. Haleluya. Haleluya. Alafu nasikia. Wenye nasikia. Wakienda mkutanoni. Masharakesi. Wakienda wenye shughuli yoyote. Masharakesi. Wao matayo yosi. Wanasema lakini wanawake ni wengi sana. Wanaambia na wache bei. Bali ni anchi shughuli. Wale zidi kwa nini? Nikana wale zidi zee. Na wewe alikuwa ni Adam. Na wewe ni Adam. Na kaumba ni Hawa. Na ni Hawa. Wewe ni Hawa. Wewe ni Hawa. Kwa nini wanawake wamekuwa wengi? Kwa nini anasema hala anchi kuliko wale? Achemaka na njimbo tuwane. Oh, achemia njita kulikuwa angine. Haa, achemia njima za lima wangine. Wana wishana. Amen. Aleluya. Aleluya. Wako sawa sawa. Maharakara. Haa, wanaume wanazaliwa mapacha. Haa, lume na mshara. Haa, wanawake na wanazaliwa mapacha. Haa, lume na mshara pasa. Wana wishana. Yena. Lakini ya sabu hiyo. Ena utale uro. Ukitaka kuipata. Ukeza upate. Tafuta uta liantamulia kufani nato. Mana, alea haa kufani hiyo. Katika wanadamu. Kaisa watu. Ni mwanamke au ni mwanamume? Mwote ni mume. Bwana sana. Amen. Mtu anaweza kulia kufa. Mtu anaweza kulia kufa. Hao wanadamu. Kaisa Adam. Alikuwa ni mwanamke au ni mwanamume? Wewe ni mwote ni mume. Bwana sana. Amen. Ndio utapata ile jibu litafutaka. Ndio utapata zigizo ni malaro. Jibu ni kwamba zigizo. Hapo ni jaribu kwa bwana. Hapo ni ndio kwa chapo. Aliyeona na ndugu yake. Aenda kwa ndugu yake. Bwana sana. Amen. Ule mtu wa kwanza kufa. Yeye ndio kafira kukoma alawala ndugu yake kwa ndugu yake Bwana sana. Amen. Kwa sababu ya kutolea Mungu kwa sababu kama za Mungu akiona yeye atabarikiwa kuliko mimi akiona yeye ana hasha na dhima hesha ni malaria Mungu atabariki na baraka ya Mungu kwa sana akampiga nyundo ndugu yake akimpa chai ndugu yake mwanamume mwanamume akawa kwanza kwa kuumba aikala kwa kufa kiza akawa kwa kwanza kufa hiyo sababu ya wanaume akakumbulia au tafarani unakuhubiri kila hapo Bwana sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana sana. Amen. Sasa vikara. Twende mbele. Hileni mbele. Bwana sana. Amen. Haya sasa vikara. Wewe unaona ni maajabu gani? Wewe unaona ni vilengeze hiyo. Vitu vyote viliumbwa kupitia hali. Vitu hivyo si ni jambo la na. Lakini ela. Mwanamke. Mche. Akatolewa kwa babu ya mwanamke. Akiongezwa pesa kwa babu ya mwanamke. Akiongezwa tofauti na vitu vingine. Akiongezwa tofauti na vitu vingine. Sasa hebu tuwaajabu sana. Vikara hiyo ni mtoko angalia sasa hiyo. Bwana sana. Amen. Wa pekee ni utoke yake. Haleluya. Haleluya. Huyo ni mtu wa pekee. Yeye utoke yake. Bwana sana. Amen. Ukampende? Ukamwenze. Mwe watu kuvumiliana? Mbaya tu kuvumiliana. Mwe lazima na kila kitu mlicho nacho. Ukaanza kutosheka kwa kitu nacho. Usiwe watu wa kulaumiana na umiana. Usikali hata kulaumiana. Chukia na chukiana. Sikiliana. Pendane. Mwenzane. Uwe na maneno wa kupendeza watu. Ukaanza na mambo ya kufaisa watu. Bwana sana. Amen. Tusomee. Shemere. Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Mlango wa 13. Mlango wa 15. Fungu cha 4 mpaka 5. Kifungu cha 4 hata cha 5. Waebrania. Waebrania. Tusomee. Ndoa. Ndoa. Naheshimiwe na watu wote. Naheshimiwe ni watu wote. Na malazi yawe safi. Na malazi yawe safi. Wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Pokala o pare na zebe Mungu na ahukumira adhabu. Tano. Si
kuleta fedha. Mukaleta kabia kuleta pesa. Muwe nadi na vitu mlivyo navyo. Mutoshele wacho vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema. Toka ninyo mwenye wamba. Sitakupungukia kabisa. Sitakupungukia kamari. Wala sitakuacha kabisa. Na sitakurisha kamari. Anasema ndoa. Anabadoa. Na heshimiwe na watu wote. Ni heshimiwe na watu wote. Na malazi ya usafi. Na malazi ya usafi. Kwa maana. Kwa maana. Kwa ashirati na wazinzi. Kwa pare na sende. Mungu atawahukumia adhabu. Mungu anaacha na adhabu. Usiwe na tabia. Usiwe na tabia. Ya kupenda fedha. Ya kupenda pesa. Pale mwe radi. Na mtoshepe. Na vitu mlivyo navyo. Na shepe tumrisha na shepe. Kwa yeye mwenyewe alisema. Kwa kwa yeye mwenyewe amba. Sita kukumukia kapishi. Sita kukumukia kamare. Wala sita kuacha kapishi. Na sita kukumukia kamare. Ata ukelewa huko nyumbani. Toka na kanzi. Wewe unye olewa. Wewe kanwa juu. Ukaenda kukutaulili. Ukaenda kanesa ni karimi. Na mkele. Na kiseka. Na wewe unitazamia. Na wewe unitazamia. Ukaenda kitanda pale. Ukaenda kanesa ni kitanda. Na kudonosito. Unye wana kuzerewe mizimo. Kume hayo yote hayo. Kume tako mwesi. Ni ya. Nga papo. Lakini ili ya kufikie. E lakini nga kupate. Mpako uradhi na hiyo takao liyo. Ni mwako kukate radhi na hiyo unayona. Wana wishona. Amen. Kile kitu na tano kukupapale. Kile kitu chuleko na kutekeza hako. Uwe radhi nacho. Ukane radhi nacho. Ukitaka ya kukubwa. Ukienza kako mabedu. Manake hakuna. Manake hakuna. Adesha liwa na utajiri. Adesha liwa na mushaha. Mtu wa nikuja uchi. Mtu wa yoku za kibuhu. Tuka tukona mamuma ya. Kumbola na lima mameye. Kwa huyu mama. Hata hiyo mama. Hiyo adesha kalesho. Hiyo nare. Adesha kalesho. Ayo kuhu kalesho. Aka mfunga huyu mtoto wa. Akifunga manawe. Hapo ana chochote. Wewe kana kitu. Yeye huyo. Yeye. Ndiye atakayekuja. Naenda kuza. Awe na magari. Akana magari. Awe na mavazi. Akana mavazi. Awe na mifugo. Akana mifugo. Awe na kila kitu. Akana kila kitu. Anakuja na chochote. Akaza na chochote sio wao mwanangu. Anasema. Ndio hebu bwana. Sio na tabia. Usiwe na tabia. Ya kupenda fedha. Ya kwanza pesa. Wale mwiraji. Era mtosheke. Vitu mlivyo navyo. Na vitu mlivyo navyo. Kwa yeye mwenyewe alisema. Kwa kwa yeye mwenyewe. Shika. Kia kabisha. Sina kwa mkira kamare. Wala sita kuacha kabisha. Na sita kuacha kamare. Wala nishana. Yeme. Sama kutaka ya imema. Nikawa kensa kwa macho. Yeye pako. Gaze pako. Hila nacho enda kukiona. Kuyona kuna chona. Unacho enda kukiona kiyo. Unacho enda kukiona kiyo. Mwoyo wako. Mwoyo. Uredike na hicho. Uredike na hicho. Uredike na mesha yu wenda kuyao. Uredike na mesha yu wenda kubawana. Wala nishana. Yeme. Aleluya. Aleluya. Utendo kuta kule godoro. Unapata katuma na godoro. Uli. Wala nishana. Yeme. Kuna kosa kuna kongu kako kosi maho. Uwe kekanda. Uwe kekanda. Wanawishana. Amen. Ujue. Umanye. Wakati kutu haja owa. Wakati kutu haja kumwana. Kuna kita viti pale. Kuna vipuli na wajiza maho. Aviti. Kaviza. Mana mwanyewa hayo. Mana mwanye kaho. Lakini unaruhu kubwa. Hata kama ni ndogo. Eda unaruhu kubwa. Kwa kutu haja kubwa. No hakei. Undona unaruhu kubwa. Undona unaruhu kubwa. Lakini wendo ya uwawe. Eda tarzo hale. Ata mwenye mtashaka. Ata mwenye mtashaka. Ile takapojaa hiyo. Chocho mwakinisho zala. Kutajua. Kuna mwenye. Mwana mwenye wanakuja. Mwana mwenye mwenye ndia zile. Utaona mwana ya lumu haitoshika. Utaona mwana uchimbaka mtosha. Imekuwa ndogo. Kiza kare jitite. Haitoshika pisha. Haitosha kama hii. Imekuwa ndogo. Kiza kare jitite. Kwa nini? Pana ni. Mwenye wanakuja. Yoma nyia zile. Sisi wanaume. Sisi wanaume. Naweza kujenga nyumba. Kwa nini mapaka nyumba. Lakini hakuwezi kulinda nyumba. Ela kodi mapisunzo nyumba. Hakuwezi. Kabia nyumba. Bwana ushana. Amen. Nyumba haiwezi. Au nyumba kali ya mama. Nyumba ya mama. Wewe ukiamuka. Wewe ukiamuka na kale lakini iko nje. Ah, na iko nje. Unataka kwenda kutafuta. Una maandoka pale. Mama anayetreja na wako. Yeye mama ndiye mwikiwa kwako. Kila kitu unacholeta. Kila kitu kinacho. Yeye anatunza. Yeye anakusunza. Kila kitu unachoweka. Kila kitu yeye anatunza. Ndiye anakusunza. Kila kitu unachoweka. Kila kitu yeye anatunza. Ndio anakusunza. Mama mpaka akitoka kutoka hapo nyumbani. Ndio mama akianza kwanza. Mpaka uchelewe. Ni mwaka asikuchelewe. Mwaka chelewe. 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 Mwaka Na wale wasoma leo. Mwana wale. Mwana wale wangu. Hapana. Sio. Kile kinachomfanya anachelewa. Kile kinachomfanya anachelewa. Ni uhakikisho kwa ile nyumba. Ni kukana na haki sema. Yeye ndiye anayejua. Yeye ndiye mwanyama. Anajua kitu hiki. Anajua kitu hiki. Sipo kuweka vizuri. Ni sio kukato. Haenda kwa vizuri. Hakina hata kwa sababu tena akakupigia. Hapana mambo ile kiza au mwanao. Kwa nyumba tena. Ha?
Shukrani sana. Amen. Bwana anatuvili. Maana anatuvili. Na usiye nyumba. Ulisha tunalia nyumba. Na usiye. Na usiye. Bwana wewe sana. Amen. Sasa ukara. Usiwalaumu kwa mambo ya nyumba. Usiwalaumu kwa mambo ya nyumba. Maana ukende kwenye nyumba. Maana yeye usiende kwenye nyumba. Bwana wewe sana. Amen. Ni kwenye nyumba. Yeye kwenye nyumba. Akaenda kwa wiki moja tu. Akaenda kwa wiki mam. Akaenda kwa wiki moja tu. Jumamwenga tu. Unapiga simu sasa. Ah, unapiga tu Jumamwenga kwa radio. Bwana unashaka. Maana unaangalia. Kufadhiliwa. Nyumba nesa shehe. Nataka kukuosha. Kisa nisa Yesu. Nataka kufuniwa. Mwa sinaza zi. Hiyo nesa shehe yako kabisa. Kasi Yesu si yako kama ye. Unaona nika sumumu. Unaona nika zikomjo. Na kwa hapo na mdarafu. Na hangoyo na mhuria. Asu kongo. Ha? Kumula mbo. Bwana sana. Amen. Mbono umulume mbono minuotashi kwa. Mbono na kinovebe ya fazadi ma. Mbona sumumu ya shina kufuna. Mbona sumumu ya shina kufuna. Amen. Uzalendo mwana kwa kipuro cha mazini. Hao ndio ukakala kipuro. Haya akinumesho, kala kipuro kenda. Mungu mbele. Pokoa Mungu mbele. Bwana sana. Amen. Unaona sasa? Unaona? Kile ni kipuro cha uzima. Kuna roho inakunyepa uzima. Haleluya. Amen. Moke anaitwa mama. Moche anaitwa mama. Kamili. Kazi nalo la kikamili. Anaitwa mama. Ni anaitwa mama. Anaitwa wote. Hiyo ndio shadaje basi. Mheshimiwa. Mtoko heshimiwa. Bwana sana. Kwa pamoja mwendao mwenda pegane mwenzani mheshimiane mheshimiane mshikahiane mvumilane kwa pamoja kila mwenda amhesabu mwenzake bora amtaje mwanzio kana ni baha kila pamoja kila mwenda amhesabu mwenzake bora amtaje mwanzio baha kuliko nafsi yake kuliko yeye mwenyewe kila mmoja amhesabu mwenzake bora kila mwenda amtaje mwanzio baha kuliko nafsi yake kuliko yeye mwenyewe anasema anaamba roho anaheshimiwa ndo anaheshimiwa ndo maana tumeacha kazi zetu ndo kazi zetu kwa kazi tumekuja hapa kuzilema lengo lengo